Karibu hapa, hii ndio place mimi utulia. Najua haijakuwa masaa, lakini this is the place mzee. Mieta, sina shida na hii place, mimi nataka tu chakula. Sili kwambia na hisi njaa. Eh, mzee, mademu upenda food daki. Sawa, unasema mademu upenda food hiyo ni? Ah, naelewa, nakuelewa. Ni what time brother saizi? Sai, wacha na time, nipe chakula baby. Unataka food? Nipe food, nasikia njaa. Utaki chai kwanza? Atuwezi ongea before food? Ayo, unaweza ongea, mimi siwezi. Nipe tu chakula baby. Na mbona tunabishania chakula? Kwa tunabishana tena. Si mnakuletea food, mimi sina issue. In fact, nilikuwa prepare food. Sasa si uleta kama prepare sini yangu. Mujua, najua kama unapenda kukula. So that's why we prepare food. Na mbona tuna argue? So wacha ni bring basi. So babe, guess what? Kumbe ni ugali. Unapenda ugali? Kumbe sana, ni ugali na? Hebu guess. Nyama. Nyama. Hebu guess ingine. Sukuma. Guess ingine. Ai. Yes. Yes, kwa ni makini. Ah, yes, ingine. Maziwa. Surprise. Napenda ingine. Surprise. Guess ni nini tunakula na ugali? Of course nyama. What else? Number one, this. Where? Ine kukata ugali. Sawa. Mm-hmm. Are you ready? Very ready. So leo tunakula ugali na maembe. Guy babe. So unanipiaje ugali na maembe? Mimi nafaa kukula ngeni, maembe inakula ugali ama ugali inakula maembe? Sim surprise. Sasa surprise aje? Hii chakula inafaa kuninyonga ama nafaa kukula hata? Kama unataka tuachane, si unaniambia this is suicide. Hii chakula ni suicide. We are trying something different. The difference sasa aje? Mimi siwezi kula ugali na maembe. Kama utapata chakula ingine. Bado hivi unakulaga maembe? Nakulanga maembe lakini sikulangi na ugali. Ah, unakulaga maembe bana. Unafikiria kama wewe ni mluya, kila mtu ni mluya. Kwani mluya anakula maembe? Wewe si ni mkama unakulaga maembe? Wewe kila siku unataka kama maembe na kula. Unanishautia hivyo. Na hata maembe yenyewe hata hujaosha. So shida ni kuosha ama shida ni maembe? Shida ni maembe na shida ni atijaosha maembe. Mimi siwezi kula maembe na ugali. Sasa tufanyaje bana? Mimi nakula kwa surprise na wewe surprise. Na unanishautia hivyo na umenipea maembe na ugali? Pole beba, saba simkate. Saa utakata ukule, mimi hii kama utapata chakula ingine uniambie. Na ugali kwa nimepika ugali? Siwezi kula ugali na maembe beba. Ah, saa nitafanya nini? Utafanya nini, mimi nasikia nje, buni patii maembe ni nani kikula. Na uleta hii kisu. Mtu anasimama kwa stage 2 hours na hata uwezi pata, una uwezi pika. Hebu nipatie ka ugali. Hai. Kwa hivyo unaipenda? Sitaki maswali. Na sibebu kakulia kwa bedroom? Nigeleta nichikatie. Sikulia kwa bedroom? Na usiwa hini onesha madharawe. Kama wataka tuwacha nao niambie. Hii ni nini unanipea nikule? Hii ni nini? Hii ni nini? Na si umechukua unakula bado? Hii ndo mapenzi. Tukiona utakula nipea hivi? Hei, mista kio mchezo.